Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nieleze tu kwamba nimefurahishwa sana na mlezi na mwenyekiti wa Al-Alji Foundation kwa kunikumbuka kunipa mwaliko kuhudhuria katika hafla tukufu nzuri kama hii, yeye na familia yote kwa ujumla. Langu kubwa ni kuwapongeza kwa sababu kazi mnayoifanya ni kazi kubwa na ni kazi muhimu na ni fikra kubwa sana iliyosalimika ya kuweza kukumbuka kuwa na foundation kama hii yenye usimamizi mkubwa kama huu. Na leo baada ya muda mchache tutashuhudia kile ambacho mmekiandaa kwa ajili ya kuwasaidia watoto. Hakuna jambo kubwa kama kusaidia mayatima, kusaidia watoto, kusaidia wanyonge, na hasa kuangalia katika upande wa elimu, sababu elimu kama mlivyosema wenyewe katika kauli mbiu yenu kwamba elimu ni urithi bora. Mimi niunge mkono, niwaambie tuko pamoja na Mwenyezi Mungu atawalipa malipo makubwa sana. Naomba Mwenyezi Mungu vile vile awajalie watu wengine waone haya tunayoyafanya, lakini nyinyi iwe ni kiigo kizuri na wao waige waweze kufanya mambo kama haya. Nimeona Mheshimiwa Waziri tumeshiriki wote katika mambo mengi, akiwa mwepesi pamoja na kamishna wake pamoja na watu wake wengine katika kupapia juu ya masala ya elimu na kuyasukuma na kuyasimamia bila kigegezi, na hayo yamesababisha kupatikana faida kubwa na fanaka kubwa katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu pia Mheshimiwa Waziri pamoja na kamishna pamoja na maafisa waandamizi walionao, Mwenyezi Mungu awabariki na awafungulie milango ya kheri. Lakini niwaombee Mungu vijana juu ya yale ambayo yamezungumzwa katika risala ya mlezi na kamishna Bwana Mohsin Al-Alji. Mwenyezi Mungu ajalie hayo yote mtakayopewa, ajalie ndio msingi mkubwa wa kuweza kupata mafanikio ya kielimu na baadaye kupata viongozi wazuri katika siku za usoni. Lakini foundation kama hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna haja ya kutiliwa nguvu sana, kuna haja ya kunyoshewa mkono sana, kuna haja ya kushauriwa sana ili iweze kuendelea kufanya vizuri kwa ajili ya watoto wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaangalia sana watu wanyonge, akawaangalia sana mayatima, kutekeleza amri ya Mungu wake ambaye anasema yatima asidharauliwe, asidhalilishwe wala asitupwe. Fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar. Mtume mwenyewe anasema mimi na mwenye kuwalea mayatima nitakuwa naye mtu huyo siku ya Kiyama bega kwa bega peponi. Maelezo ya Mtume katika kuonesha umuhimu wa kuwasaidia mayatima na watu wanyonge na watu wasiojiweza. Baada ya maneno mafupi haya, naomba Mwenyezi Mungu akijalie kituo hiki kiwe kituo cha kheri na baraka na mafanikio makubwa. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.